Leo nimekuja hapa ili nataka niwape mchapo. Jamani Shilole kaniambia jamani ni mpambe. Ni mpambe kweli kweli. Asa! Jamani nataka yeye muwepo sawa? Tena na uswazi comedy. Jamani Shilole anataka kuolewa na Uchebe mama nataka nimsuke mtoto. Ni mpambe jamani. Nimweke kila kitu na Shilole akizingua tu Uchebe namchukua mimi. Wewe Shilole jamani. Usiniambie kitu. Kwanza piko namtaka mimi. Sawa? Kwanza namchora mimi. Sawa? Hizi wanja mimi zote namweka mimi mama. Sawa? Kwanza shoga yangu wewe kwanza ninapokupenda mama. Yaani kwanza nataka hadi wewe uwepo jamani uweko kimini chako. Yaani kwanza Shilole atapenda mwenyewe. Sawa? Na sikosi kualika jamani uswazi comedy jamani. Sawa? Jamani Shilole Jamani Shilole ipo huko jamani. Jamani anashoka kadogo jamani saa 6 mama lita sawa eh? Jamani Shishi baby ukizingua tu. Huyo Chebe lazima nitamchukua lazima nitamweka hapa. Na kifika hapa haizi kunyoka kama machenji yao mama. Sawa. Jamani mashoga zangu ubuyu wangu ndio huona nataka niwapambe kweli kweli sawa eh? Na msikose nataka yeye yote mpendeze. Asa wewe kibonge wewe. Naomba upendeze kweli kweli. Nataka niwapambe jamani. Hello! Jenga! Na channel ina kunguni haswa. Jamani. Jamani.